Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Fins Media. Imetimia saa moja sasa Afrika Mashariki, na leo hii ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka wa 2026. Jina langu ni Brian Nyachae. Tuanze na vidokezo. Kesi ya mauaji ya Sharon Otieno inaendelea kufutia umma, huku mlalamikaji akisisitiza sheria kufuatwa. Wakaazi wa Samburu kuhofia kufuchwa kwa pesa za kaunti na kutaka pesa hizo kupelekwa kwa njia inayofaa. Mwanasheria wa zamani aomba serikali kushirikiana na mashirika ya kutafuta ili kuepusha janga la njaa. Na kimataifa, Urusi yakana madai ya kuajiri wa Kenya kwenye vita. Habari kamili. Kesi ya mauaji ya Sharon Otieno inaendelea kufutia umma, huku mlalamikaji akitaka uwajibikaji wa sheria kufuatwa. Okot Obado alitakiwa katika kesi hiyo ametoa wito kwa kuondolewa kwa mashtaka dhidi yake. Obado amesema kuwa hana uhusiano wowote na mauaji ya Sharon Otieno, akisisitiza kuwa mashtaka yanaweka dhidi yake ni matokeo ya dhana potofu. Aliongeza kwamba anatuhumiwa kwa sababu ya mahusiano yake ya kibinafsi na si kwa sababu ya ushahidi. Na tukisonga mbele ni kuwa wakazi wa Samburu wameshirikishwa na wasiwasi mkubwa kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha za umma, wakahofia uwezekano wa kufuchwa kwa pesa za bajeti ya kaunti. Wasio wengi wanahisi kuwa uwazi na uwajibikaji ni muhimu ili kuhakikisha fedha hizo zinatumika kwa manufaa ya kijamii. Ili kushughulikia hofu hiyo, kaunti ya Samburu imeandaa kikao cha kupokea maoni kuhusu bajeti hiyo, ambapo wananchi wanapewa nafasi ya kutoa maoni na mapendekezo yao. Kikao hicho na hiki ni fursa moja kwa wakazi kushiriki katika kupanga na kusimamia bajeti ya kaunti yao. Wataalamu na viongozi wa kaunti wanasisitiza kwamba ushirikiano wa wananchi katika bajeti ni hatua muhimu ya kuhakikisha fedha za umma zinatumika ipasavyo, huku wakazi wakisimamishwa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa kimaendeleo. Na tukisonga mbele ni kuwa hali ya njaa nchini inazidi kusambaa wakazi na baadhi ya kaunti na kusababisha wasiwasi mkubwa juu ya vifo vya binadamu na mifugo. Mwanasheria mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kenya David Maraga ametoa wito wa haraka kwa serikali kuchukua hatua za dharura ili kukabiliana na hali hii. Amesema hatua hizi zitasaidia kuokoa maisha na binadamu, kuzuia mifugo kuangamia kutokana na ukame. Maraga pia anasisitiza kuwa ushirikiano na kati ya serikali na mashirika ya misaada na wananchi ni muhimu kuhakikisha msaada unawafikia wale walio hatarini, huku akitaka mipango madhubuti ya dharura ianze mara moja. Kwenye anga za kimataifa ni kuwa serikali ya Urusi imeyakana madai ya kuajiri wa Kenya kwenye vikosi vya usalama vya humo nchini. Kwenye ripoti iliyotolewa mapema wiki hii, viongozi waliyatupilia mbali madai hayo na kusema kwamba serikali ya Urusi inaheshimu uhuru wa mataifa ikiwemo Kenya. Endelea kutufuatilia na katika mitandao yote ya kijamii ya Fins Media. Jina langu ni Brian Nyachae.